Sasa unanuna nini, hauna zani hata mimi napenda. Nishazichoka na mimi, mboga za majani kila siku mlenda. Siko juu, siko chini, niko nusu sado. Sio wa kumi swa sabini, mambo magumu bado. Kama ibada na sali sana usiku wa manane, tena nafunga na suna, mambo bado, bado mwana wane. Ombaya sizidi kubuma, nikirudi na hasira, hasira. Unizowe, mambo magumu bado bila, bila. Uniombe, mae, najiuliza sana, kosa langu ni nini? Amebadilisha mpaka namba, nikipiga simu yake simupati kabisa. Hata magoti ningepiga. Mimi nimekupa hizi. Na mimi umepita raundi hii, sawa? Namba ngapi? 90. Heart attack.